Leo ni siku ya furaha, sina maneno mingi sababu mengi yamesemwa. Mimi ni mtoto wa maendeleo sababu mamangu alikuwa wale members wa kwanza wa maendeleo. Na kwa hivyo mkiona wa mama ambao wako kwa cheo ya juu, wako mambuge, wako wapi kwa serikali, mjue hii ni kazi ya maendeleo ya wanawake. Hata wale wa baba tuko nao wa nyafa za juu, pia hao ni watoto wa wamama wa maendeleo ya wanawake. Mumesimamisha nchi, mmekuwa kwa maendeleo kwa kila nafasi, mumesomesha watoto na kuelezea hata wakati watu hawakujua maana ya elimu, muliwe you encouraged, mukapatiana mutisha. Kila boma likawa linapeleka watoto shule. Na ndio tumefika siku hii wamama kuwa na matarajio ya kwamba tunaweza kalia viti vya nyafa za juu. Hongera kwa maendeleo. Mimi na maendeleo karibu tuwe warika. Tumewachana na miaka 5 peke yake. Kwa hivyo congratulations.